Hello. Uko wapi? Niko peke yangu kwa nyumba kama wasimu. Sawa. Hadi nilikuwa na daitodi tukasake mke wangu. Mke wako yuko wapi? Hadi hapa usiku. What? Imagine niliamka asubuhi sikumpata kwa bed. Nikwambia nini mara ya mwisho? Alisema amechoka na mimi. Kikuitisha unampeaga? Hapana. Kikuitisha unampeaga? Nimesema hapana. Hata hujaoja? Sikuoja. Ndio maana inaniuma. What? Nilijaribu ikanishida. Wewe ni bully wewe. Vizuri kusema ukweli. Cheki picha yake venye amenona. Hiyo picha niko nayo Facebook. Hai. Picha ya bibi yangu nitoa wapi? Futa hiyo picha. Na huyo mwanamke simtaki tena. Huyo hadi si size yangu. Aisha, inaonekana unajua sana mambo ya kucheza kiuno. Nilicheza kiuno sana my friend. Nilicheza. Basi huyo mwanamke akwende. Hadi hiyo si size yangu, simtaki tena. Niachie mimi. Aniwachie. No.